Asante sana, Your Excellency Deputy Governor, rafiki yangu Kitezo, waheshimiwa wote walio hapa, colleagues wa rafiki yangu Joel Okwako, First Lady wa Boma Hili, wazazi, na wote waliofika wananchi wa Bitoto, hamjambo. Hamjambo. Esenda usanga mungu kari, which are Bitoto runo. Uwa noma na Bitoto runo na hawa umuheshimiwa. Vile tumehubiriwa leo ya kwamba walitumwa wale ambao walienda kumbariki kiongozi, si ndio? Na walitumwa kwa boma la Jesse. Na wakaangalia viongozi wengi wakapata kijana mdogo kule. Sisi kama chama cha DAP tunataka tushukuru sana watu wa kaunti ya Kakamega. Sababu mlitupa kura nyingi sana. Mukatupa viti nyingi sana. Hata mukatupa uwezo wa kunominate MCS wengi sana hapa Kakamega. Kati ya wale ambao tulipea hiyo nafasi ni kijana mtoto ambaye hapo hapa mbele yenu. Hatusemi ni sisi tulifanya, vile tulihubiriwa leo. Ni Mungu anachagua viongozi, si ndio? Na ni Mungu ndiye alimchagua yeye. Na akatuelekeza sisi kama wana DAP ya kwamba mtaenda kule Kakamega, mtapita Ingonze, muende paka kule Matende kwa boma hili hapa, upate kijana mdogo anaitwa Joel Okwako, huyo ndiye atapakwa mafuta siku ya leo. Nashukuru kanisa Church of God kubariki kijana huyu na pia kumuombea. Na nishukuru pia vijana wa kaunti hii ya Kakamega. Chama cha DAP ni chama kichanga sana. Is the youngest party in the Republic of Kenya. Lakini wale walikumbatia chama hiki zaidi ni vijana. Nakumbuka nikija hapa nilikutana na huyu Joel Okwako, alikuwa na marafiki zake hapa, mmoja ni PK Salasia. Yeye si yeye ni mbunge sasa? Wao ndio walishika chama hiki wakakikumbatia hadi tukashinda viti vingi. Kwa hivyo sisi yetu ni kusema asante kwenu kupitia kijana huyu. Na kumuomba yeye sasa ni kiongozi. Hapa siku ya leo hapa na viongozi wenzake. Waheshimiwa wabunge wa kaunti hii ya Kakamega. Tunaomba ya kwamba siasa imekwisha. Tunataka ninyi sasa muungane. Mufanye kazi na gavana wetu Fernandez Baraza. Tunajua kuna mirengo ya Kenya Kwanza hapa, kuna mirengo ya Azimio, lakini serikali ya Kakamega ni moja. Ninyi mshikane, ufanyie watu wa Kakamega kazi. Joel, you and your colleagues, mweke tofauti zenu wapi? Kando. Ili tuone maendeleo yakipatikana hapa Kakamega.